Kuna watu wawili watatu wanasali kwa karibu hapo, tuwape fursa kidogo. Tunaanza hii hadithi ya wa Jabir radhiallahu anhu qala inna kunna yawmal khandaq nahfiru, si ndio? فعرضت قدية شديدة فجاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال هذه قدية عرضت في الخندق فقال إن أنا نازل ثم قام وبطنه معصوب بحجر ولبثنا ثلاثة أيام لا نذوق ذواقا فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم المعول فضرب فعاد كثيبا أهبل أو أهيما. Hadithi hii ndefu kweli kweli. Kwa hiyo tutaisoma vipande vipande. Hatuisomi yote kwa mara moja. Hata namna uwekaji wa ile kumbukumbu unaweza ukawa mgumu kidogo eh. Kwa hivyo acha tuisome kwanza. Alafu tuitafsiri. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنندليا نا ما سمويتو كان كتابو رياض الصالحين يعني بستاني زوات ويما من كلام سيد المرسلين كتك منينو يبوانا متموت محمد صلى الله عليه وسلم kilichotungwa na al-Imam an-Nawawi maarufu manake ndo mkusanyaji wa kitabu hichi amekusanya hizi hadithi akaziweka kwenye kitabu kimoja jina lake Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharafuddin an-Nawawi maarufu al-Imam an-Nawawi hadithi tulionayo leo inaanza kwa Jabirin na kutoka Jabir radhiallahu anhu qala kasema Inna kunna hakika sisi tulikuwa yauma al-khandaki siku ya vita vya handaki vita vya handaki au pia vinaitwa kwa neno la kizamani sana vita vya mkwara handaki ni neno ambalo tumelipata sisi kutoka kwa Waarabu na Waarabu inaaminika wamelipata kutoka kwa Wairani Lakini neno la Kiswahili la asili ni mkwara. Au wale wabongo wanaotamka kwa lamu wasema mkwala. Ndio maana Dar es Salaam zamani pale, aisee unaletea mikwala sio? Unaniwekea mikwala. Yaani mkwara au mkwala maana yake ni kitu kinachokuzuia usifike upande wa pili. Na asili ya mkwara ni wale watu ambao walikuwa wanaishi maporini peke yao. Ana kibanda chake cha nyasi. Kasuka fito, kakandika tope, kaezeka nyasi. Yuko porini. Sasa, kuna hatari ya kuvamiwa na wanyama wakali. Kuna hatari ya kuvamiwa na maadui, hasa nyakati za usiku. Kwa hivyo, anachimba mtaro au msingi. Unakizunguka kibanda chake chote. Alafu, yeye anakuwa na magogo. Umundani mwake. Akitaka kutoka asubuhi. Anayaweka yanakuwa kama daraja magogo mawili upande ule anakotoka yeye na kule anakotaka kwenda alafu ana akishaweka anapita juu yale magogo anavuka pengine anayaondoa anakwenda kuyaficha pembeni akirudi anayatumia tena yale magogo kuvuka akishavuka anachukua anaingiza ndani anafunga kilango chake sasa usiku akija mtu kutaka kufanya uadui haoni
anaona nyumba ile ngoja nende, anakwenda bum chini kaingia ndani ya ule mkwara. Na wakati mwingine sehemu nyingine anaweka nyasi, kazisuka kama makuti hivi anaziweka. Panaonekana kama pana nyasi, tukumbe ukigusa tu umekwenda. Na wanyama wakali vile vile, akija simba fisi anataka kuvamia tenda, anaanguka kwenye ile shimo. Na la kuarefu hawezi kuparamia akatoka. Yeye anasikia zogo, anajua tayari kitu kimeshanasa. Anatulia tu mpaka asubuhi kwa upe, anakwenda na mikuki, yumo chini anampiga na maliza umishare. Na kama ni nguruwe tena, anatafuta kamba sasa, anashuka na mfunga, anakuja zua na anakuja jua anavuta, shapata kitoweo. Wengine wanasema mboga. Pengine hata ile ofisi simba anaweza kalichoma akala vile vile. Inategemea mwenyewe na imani yake. Lakini fikra ya mkwara ndio hiyo. Tumevamiana andaki. Sasa mji wa Madina ulipovamiwa na makundi mbalimbali ya makafiri walioshirikiana, ndio ikaja fikra, baada tu kupata taarifa kwamba tutavamiwa, tuchimbe handaki. Sababu ile mji ulikuwa kule nyuma umebanana banana, nyumba ziko karibu, kuna vichochoro vyembamba vya kupita mtu kiubavu bavu tu, na wanavijua wenyewe tu. Jeshi aliweza kuja kupita kwa kuwavamia kwa nyuma. Wakachimba mkwara kwa mbele, wakavuta mchanga wote upande huu, na ile handaki lilikuwa refu, huwezi kuliruka kirahisi. Inawezekana ni kama kutoka kwenye nguzo hii mpaka mwisho kule kwenye nguzo ile ya mwisho kabisa iliyoegemea nyuma ukuta kule. Kwa ni parefu, uvuki kirahisi. Na shimo kubwa sana. Na hiyo ilikuwa ni wazo la Salman al-Farisi. Tumesoma, tulipokuwa tunasoma sura ya 17 katika habari za sahaba Salman al-Farisi, tulisoma hivi vita vya Khandaq. Lakini wengine hawakuwepo katika darasa ile, na wengine hawajapitia vizuri, wengine hawajaweka kumbukumbu, na mtu mzima hasutwi kwamba nishakufahamisha. Kila siku tunafahamisha tena kujenga uwezo wa kuelewa. Kwa hivyo ndio vita vya nini? Vya Khandaq. Iliwapata kazi kweli masahaba kuchimba huo mkwara au ile handaki. Sasa anasema Jabir, inna hakika sisi kuna tulipokuwa yaum al-Khandaq, tulikuwa siku ile ya vita vya mkwara na hafiru, tulipokuwa tunachimba. Faaradhat kudiyatun shadida, ukajitokeza mwamba mgumu. Mwamba mgumu, miamba inapatikana baharini, inapatikana ardhini. Mwamba ni jiwe lilikuwa limeota, halafu gumu, kila tukipiga sururu halivunjiki. Ni jiwe gumu, lakini ni mwamba mgumu sana. Fajau ila nabii, wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakalu wakasema, hadhi kudiyatun, huu mwamba, aaradhat, umezuka, fil khandaki, umejitokeza katika lile handaki, na sisi tunataka tuendelee kuchimba. Fakala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana nazilu, mimi nitashuka. Kama umekushindeni huu mwamba, mimi sasa nashuka. Yeye ni kiongozi, anakwenda kwenye kazi mwenyewe. Neno mwamba Kiswahili pia linatumika kwa mtu mbabe, mtemi, pia naitwa mwamba kwa sababu ule ugumu wa kuweza kumshinda. Na umeona hapa mwamba umekuwa mgumu sana, unawashinda. Mimi nitashuka. Thumma kama, kisha akasimama. Wabatunuhu, alikuwa amekaa kitako, na tumbo lake mahasubu limefungwa bihajari, kwa jiwe. Anachukua jiwe, alafu anachukua kitambaa, anafunga na kaza, hasa anapokuwa na njaa ya muda mrefu, kwa sababu tumbo likiwa kubwa ndio njaa inauma zaidi. Na tumbo likirudi ndani hivi njaa, kwa sababu ule uwazi, tumbo liko limejaa upepo hamna kitu, njaa inauma zaidi kwa sababu ya ule uwazi. Lakini ukilibana hivi kidogo, maumivu yanapungua, kwa sababu ule uwazi ule uliopo ndio unaoleta tabu katika njaa, tukana na lile joto. Kwa hivyo alikuwa anaweka jiwe, alafu anafunga kama kitambaa hivi, anakaza, linazidi kuwa bapa kupunguza makali ya nini, ya njaa. Walabithna, na tulikaa thalatha tayamin, siku tatu tunafanya kazi tu. La nadhuku dhawakan, hatuonji cha kuonja, yani hatuli chochote, ndio mradi wake. Hatuonji cha kuonja manake hatuli chochote. Siku tatu watu wanakula mzigo usiku mchana, kiu na njaa. Hawa ndio sahaba. Na ardhi za jangwani zile zilivyo, zina mawe kwa kweli.
na mchanga, na ukikosea kidogo tu pale ulipochimba panafumuka tena upya, unaanguka ule ukuta ule utegemea. Ardhi yake ni ya mchanga na ina mawe, kazi ya kuchimba ni ngumu sana. Basi siku tatu hatuonji cha kuonja, manake hatuli chochote. Ndio maana mtume alifunga jimu. Fa akaza nabii sallallahu alayhi wasallam almihwala, mtume sallallahu akachukua sururu. Sururu ni kitu kina ncha kali, lakini kinatiwa mpini kama shoka au kama jembe. Ile ncha sasa ndio kazi yake kupiga pale na kutumbua, ndio sururu. Tunaita sisi Kiswahili chetu sururu, na mtu anaitwa jina hilo la sururu, lakini mara nyingi linakuwa limechukuliwa kwenye Kiarabu katika neno surur, manake furaha, na pia anaitwa masrur, manake mwenye furaha. Mtu akiitwa sururu, aghalabu kwetu sio sururu kwa maana ya ile nyenzo ya kwenda kuvunjia mawe, sururu kwa maana ya furaha, limechukuliwa kwenye Kiarabu. Lakini inawezekana labda Waswahili pia waliita hiyo sururu kwa dubana lile lile, kwa sababu wako watu pia wanaitwa nyundo. Hatujui kama ni nyundo ya kuzaliwa au nyundo ya utani. Bisibisi, spana, sijawahi kusikia. Kisu nimewahi kusikia. Mtu anaitwa kisu, mtu anaitwa shoka. Shoka ni jina la mtu. Kisu vile vile jina la mtu. Kufuli na makufuli ni majina ya watu vile vile. Ufunguo, sururu. Haya. Kwa hivyo almihwal, hilo sururu lile la kuvunjia mawe. Fabaraba, akapiga kwenye ule mwamba. Faada, likageuka ule mwamba, ukageuka kasiban, vumbi, shungu ya mchanga. Ahbala, nyepesi au nyororo. Na pia akasema ahyama, ya tiftifu au kiza kiza. Lakini mbele misamiati ataiweka sawa. Lakini alilipiga lile yule mwamba kwa lile sururu, ukavunjika vunjika ukachawanyika, ambao masahaba wote na ubingo wao uliwashinda. Hapa inaonekana Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alitumia nguvu ya ziada, alimuomba Mwenyezi Mungu alete msaada wake. Kwa hivyo ile kumtawakal Mwenyezi Mungu kwa kupiga ilikuwa ni sababu, hakuwa na nguvu za kuwashinda hao masahaba wengine. Fakultu, nkasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, udhalli, nipe ruhusa ila albayti, nende nyumbani kidogo, nipe ruhusa nende nyumbani. Wakati ni wakazi, watu wanachapa kazi, anasema sahaba huyu Jabir, nipe ruhusa nende wapi? Nende nyumbani. Basi bila shaka kampa ruhusa, akaenda nyumbani. Msimulizi katufupishia maneno, asema fakultu limraati, nikamwambia mke wangu, yani nilipofika nyumbani. Ina maana kama aliomba ruhusa kwa mtume ende nyumbani akapewa, na mtume hakujua kuwa huyu anaomba ruhusa kwenda nyumbani kwa ajili gani, kwa sababu sahaba wote wanachapa kazi pa, lakini kampa nenda, kumbe yeye ana lake linalompeleka nyumbani. Akaenda nyumbani kwake, akapika nyumbani. Fakultu limraati, anasema nikamwambia mke wangu, raaitu bin nabii sallallahu alaihi wasallam shay'an, nimeona kitu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeona kwa mtume sallallahu alaihi wasallam jambo au kitu, ma fi dhalika sabrun, halina hilo tena kuvumilia. Vile kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga jiwe kwenye tumbo, maana yake tena subira imekwisha, hakuna atakayevumilia. Yeye ana njaa na sisi tunamuona ana njaa kiasi kile, tukae kitako tuseme tusimletee chakula mtume? Halingojeleke, alisubiriki tena hili, halina subira. Fa indaki shay'un, je, una chochote huko ndani ya nyumba chakula? Faqalat, akasema indi sha'irun, nina ngano. Sha'ir ni nini? Ni ngano. Alafu akasema na hataka wa hataka, akataja neno nini? Hataka, si ndivyo ilivyoandikwa kwenu? Kwa limeandikwa vipi? Anaki, sio kwa teni, kwa nune. Anaki anaweza kuwa ni mbuzi au mtoto wa kondoo au wangamia, lakini ni mnyama. Sawa. Indi sha'irun wa anaki, nayo ngano na nao huyo mnyama mdogo. Fadhabahtu la anaka,
nikamchinja huyo Hanat. Anaweza kuwa mtoto wa mbuzi, mtoto wa kondoo, mtoto wa ngamia, lakini ni mnyama wa kuchinjwa akaliwa. Wataantu shaira, nikaitwanga ile ngano, hata ja'alna lahma fil burmati, mpaka tukaitia nyama kwenye chungu. Burma ni chungu, kitu cha kupika nyama. Thumma jitu nabia, kisha nkamjia Mtume salam, wal ajinu kad inkasara, na unga umeshakatwa madonge madonge. Manake ule unga unapondwa, alafu unakatwa madonge madonge madonge. Tena mtu akija ndio kama ni wakufanywa chapati, utanyooshwa kidogo, alafu utatiwa kwenye moto, utapikwa ili mkate aje upate kidogo umekaa vizuri. Moto moto moto, asema unga ushakatwa. Walburmatu baina al-athafi, na kile chungu kiko baina yale mafiga mafya, yale mawe ya kuwekea chungu. Kadeka adakti tandiju, kimekaribia kuiva. Vitu vinapuaga, nyama imekaribia nini? Kuiva, inaanza kuleta harufu ya supu au mchuzi. Fakultu, nikasema, tuaimun, kuna chakula kidogo, li changu mimi. Fakum anta, basi simama wewe ya Rasulullah, warajulun au rajulani. Na mwanamme mmoja, wanaume wawili, hivyo watu wawili. Tusizidi, mwane chakula chenyewe, tuaimun, kasema, kichakula tu. Sitaamun, tuaimun, yani chakula kidogo. Nyanyuka wewe, emjumu Mwenyezi Mungu, na mtu mmoja watu wawili. Na mimi nitakuwa wanne, tuende tukashambulie. Huku kuna umma mzima, unachapa kazi. Kala, kamhua. Tumekasema hicho chakula kiwango gani? Kama hiyo nyama ni kiasi gani? Na huo unga ni kiasi gani? Fadhakar kula unga mtajia kadiri ninavyojua kwamba nyama hichi kimoja, kibuzi kimoja, hicho kondoo kimoja kilichochinjwa pamoja na huo unga kiasi kadhaa umekata. Fakala kathirun, kasema kingi hicho. Tayyibun, tena kizuri. Kullaha, tangulia ukamwambie, la tanzi'il burmata, asiepushe, asiepue kile chungu, akiacha hapo kinapwaga. Wala alkhubza min at-tanuri, wala siondoe mikate kwenye tanuri lake, aendelee tu hata atia mpaka nifike mimi. Tanuri ni lile jiko la kuchomea nini, mikate au la kutengeneza mikate. Faqala, Mtume akasema qumu, simameni nyote mnaochapa kazi. Faqama almuhajiruna wal ansar, wakasimama wale waliotoka Maka na wale wapokezi wa Madina wote. Atakuja kusema ni watu wangapi walikuwa kiasi, na njemba zishakuwa zimechapa kazi siku tatu, ukumbuke, bila kula. Tukenda kuvamia chakula kama nzige wanavyoingilia shamba, na chakula ni tuainun. Sadakaltu alaya, nikaingia kwa mke wangu. Fakultu, nikasema wai haki, eh, maskini we, ya annabiyu, Mtume kesha kuja, walmuhajiruna wal ansar, na watu wanaosilia Maka na Madina, wamama au mna walio pamoja nao wote, hata sokuwa na asili ya Maka na Madina, kila mchapakazi kaingia. Tuna timu sasa. Qalat, yule mwanamke akamwambia mume, hal saalaka, kwani alikuuliza kwamba hicho chakula ni kiwango gani? Qultu naam, nikamwambia ndio, kaniuliza. Qala, akasema dukhulu wala tadhagatu, ingieni wala msisongamane. Kuna maneno yamerukwa huko au tuko sasa? Kwa hivyo yule mwanamke alitaka kujua kwamba Mtume kwanza si anajua kuwa chakula ni kidogo. Sasa kama ile kaileta timu atajua yeye cha kufanya. Si hatujaiomba timu nzima. Tumemuomba yeye na mtu mmoja au watu wawili. Sasa na ushamwambia na kilichopo kesha kijua. Tena una wasiwasi gani wewe? Kayataka mwenyewe. Kama utakatiana kila mmoja shinyango ya mshikaki, kama utarambana vidole, kama atafanya muujiza, atajua yeye. Si umemwambia? Basi usiona wasiwasi. Kala, Mtume akasema dukhulu, ingieni. Watadhagatu, katumia neno tadhagatu, eh? Ukuchini kali tafsiri tadhagatu, tazahamu, wakasongamana.
Ileingieni wakasongamana watu kwa mshindo. Kila mtu ana njaa, anataka afike mwanzo. Wakasongamana. Eh? Kuna katazo eh? Qala dkhulu wala tabaghatu. Kasema ingieni wala msisongamane. Ndio. Fajaala yaksiru alkhubza, akaanza kuvunja mkate. Wayajalu alayhi lahma, na naweka juu yake nyama. Wayukhamiru alburmata watanura, na analifunika lile kile chungu na tanuri. Idha akazaminu, akishachukua kitu, yani anapakua kidogo halafu anafunika, anapakua kwenye chungu kidogo halafu anafanyaje, anafunika. Na lile tanuri akishatoa mkate anafunika, haliachi wazi. Wayukaribu, anasogeza ila sabi kwa masaba zake. Thumma yanzau, kisha anaepua. Falam yazali yaksiru, basi akaendelea kukata mikate. Wayagrifu, na kuchota kwenye kile chungu. Hata shabia mpaka wakashiba wote. Akifunika, akifunua, mambo mapya kama havijaguswa. Wabaki yaminu, na chengine kikabaki. Fakala, akasema kuli sasa kula wewe, hadha wewe mwanamke. Waahdi, napeleka zawadi kwa majirani zako na mashoga zako. Fa inna nasa asabatu majaa, kwani watu wengi wamepata njaa hii, si hawa wanaochimba peke yao, hata hao wengine huko nao wana njaa, wapelekee. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na wa fi riwayatin, na katika mapoko mwingine, qala Jabir, lamma hufira alkhandaq, lilipochimbwa lile handake ya ule mkwara, raaitu bin nabi sallam khamasan, niliona kwa mtume sallam njaa kali. Khamasan ndo ile anasema, lau annakum tatawakkaluna ala llahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taqdu khimasa wa taruhu bitan. Nimeona njaa, nimeona tumbo lake limebana limekauka. Fankafatu ila mraati, nikageuka kwenda kwa mke wangu. Fakultu, nikasema, hal indaki shay'un, je una chochote? Fa inni ra'aitu bi rasuli sallam khamasan shadida, mimi nimeona kwa mtume sallam njaa kali. Fa akhrajat ilayya jiraban, akanitolea mimi kikanda au kikapu. Fihi sa'un min sha'irin, ndani yake mna pishi moja tu ya ngano. Walana abu haimatun, na tunacho kinyama, kakiita kidogo tu bahima, akasema buhaima. Dajidun, wa kufuga, wa pale pale tu nyumbani wa mazoea. Fadhabahtuha, nikamchinja. Watahanat shair, na yeye akaitwanga ile ngano, au kasema watahantu, teka itia dhumma kaitia kisra, kisra. Kwa hivyo aliyetwanga ni yule mwanamke. Watahanat shaira, akaitwanga ngano. Fafaragat ila faraghi, akamaliza pale nilipomaliza mimi. Wakatatuha fi burmatiha, na nikaikatakata ile nyama katika chungu chake. Thumma wallaitu ila rasulillah, kisha nikageuka kurudi kwa mtume sallam. Faqalat, mke wangu akanambia, akasema, la tafdihni bi rasulillah wa mamahu, usinifedheheshe kwa kumleta mtume na wote walio pamoja naye. Fajitu, nikamfikia mtume. Fasawartuhu, nikamnongoneza. Fakultu, sikumwambia ile hadharani, kila mmoja akasikia. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhabahna buhaimatan lana, tumechinja kinyama chetu kidogo. Watahantu saa min shahirin, na nimetwanga pishi moja tu ya ngano. Fataala, njoo anta wewe, wanafaru maka, na watu kidogo pamoja nawe. Fasaha Rasulullah, akapaza sauti mtume salam kwa sauti kubwa. Fakala, akasema, ya ahla khandak, enyi watu mnaofanya kazi kwenye handaki hili, hey, watu wa mkwara nyie, inna Jabiran, hakika Jabir, kad sanaa suran, kaanda karamu, fahayya ala bikum, haya twendeni nyote. Balaa hilo, hey, fahayya fahaya hala bikum, haya twendeni nyote, ndo manake.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم كسيما لا تنزلن برمتكم msiepue chungu chenu msikiondoe kwenye moto wala takbizunna wala msichome mikate kwanza ajina kumunga wenu hata ajia mpaka nifike mimi nije fajitu anasema Jabir nikaja nyumbani waje anabii na mtume kaja yakdumu nasa akiwatangulia watu yeye yuko mbele timu iko nyuma حتى جئت امرأتي mpaka nkaja kwa mke wangu fakala takasema bika wabika wewe na wewe umekwenda kufanya mambo ya ajabu fakultu nkasema kad faaltu alladhi kulti mimi fanya ule yasema fa akhrajat ajinan akautoa ule unga fasabaka fabasaka fihi hii basaka ina maana ya kutemea temea huko chini amesema nini maana ya basaka ambaye sasa ni mtume huyo hebu tuione hapa basaka kasema wal aya basaka ay basaka basaka thalatha lughat mtume sallam akatemea temea kwenye kile chungu kama anasoma alafu anafanya ndio alichofanya Hayo ni mate ya mtume, mengi nitemea mdomoni ngearamba. Tumefahamiana? Haya, anasema. Fabasa kafi, wabaraka, na akakiombea baraka. Thumma amada ila burmatina, kisha kakendea chungu chetu. Fabasa waka, katemea, wabaraka, na kumbea baraka. Kwanza alianza na tanuri kwenye mikate. Alafu akafanya kwenye chungu. Thumma kala, kisha kasema, udu'u khabizatan faltakbizmaki. Nenda kamtafute mwingine mpika mikate. Aje kusaidie kazi huiwezi peke yako kazi kubwa hii waqdahi min burmatiki wala tunzilwa na chochea moto kwenye chungu chako wala msikie pushi msikie pue endelea kutia kuni huko chini hakitoka huko hiki au pia inawezekana chota kwenye chungu chako wala msikie pushi msikie pue وهم ألف na wale watu walikuwa wamefikia 1000 kwa mujibu wa maneno fa uqsimu billahi basi naapa kwa Mungu la akalu kweli walikula hata taraku mpaka wakakiacha wanharafu na wengine wakageuka sa hata kukitizama hawawezi tena kisha wakinaisha wa inna burmatana na hakika chungu chetu la tagitu bado kinapwaga kama hia kama kilivyo pwaka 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 misupu na minyama bado iko vile vile wa inna ajinana na hakika unga wetu ule la yukbazu unachomwa mikate kama huwa kama ulivyo haujapungua muujiza mkubwa sana na hii Ukisema hivi mwingine anaweza kushangaa lakini katika Biblia pia imethibitika kwa mujibu wa Biblia kwamba Nabii Isa akawalisha watu mkate mmoja maelfu yamo kwa mitume miujiza kama hiyo kwa hivyo sio kwetu sisi tu hata kwa watu wengine nayo yanapatikana sasa anatusaidia kwenye misamiati na pengine wakati wa kupita nimepita kwa lugha nyepesi yeye atatusaidia kwa lugha nzito zaidi kauluhu عارضت كدية بضم الكاف كدية كوكوتيا ضم كاف وإسكان دالي نكوتيا سكن دالي كد وبلياء المثنات نكوية نكتا مبلي چيني تحت چيني وهي قطعة غليظة ناتو نكيبان كيزيتو سلبة كيقوم من الأرض كأرض لا يعمل فيها الفأس شوكا أو جيمبي حالفاني كازيا جيمبي حالفاني كازيا لنادون دالنيني kwa ni mwamba au kitu kigumu ndio maana ikatakiwa sururu sasa ya kwenda kuvunja wal kathibu asluhu talu ramli na kathibu asili yake ni rundo la mchanga talu ramli ni rundo la mchanga au shungu ya mchanga chungu ya mchanga shungu mara nyingi inakuwa ya nazi au sio mshamba chungu ya mchanga rundo la mchanga wal muradu huna
Na maksudu yake hapa, sara turaba naiman, ikageuka kuwa mchanga nyororo. Ule mwamba ukabalika, ukawa mchanga nyororo, yani laini. Uwa maana ahbala, nando maana ahbala nyororo. Wal asafi alahjaru, asafi, mafiga au mafia wengine wanayaita. Alahjaru ni mawe, alati yakunu alehi alqidru, ambayo juu yake ukalia chungu. Yale mawe ya kuinjikia chungu, ya kuwekea chungu ya jikoni. Kwa watu ambao wamepita maisha ya kimaskini, wala haiwapi shida kupata picha hii. Lakini wako watoto humu, kazaliwa anaona kuka, mpaka anaota ndevu, yeye anaona kuka. Hajaona yale mawe ya kupikia. Lakini mawe yanawekwa, alafu juu yake kinawekwa nini? Chungu. Yanakuwa mangapi? Matatu. Na ndio maana wengine wanasema visiwa vya mafia vimeitwa vile kwa sababu walipokwenda waliviona kama vimekaa kama mafia kuwekea chungu kwa vile yalivyokaa yale vile visiwa. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Na tahadhari sana, neno mafia vile vile linawakilisha kundi fulani la ukorofi duniani. Lina kundi la mafia. Aya, hilo ni jina. Kwa mafiga, mafia, mawe. Ndio asafi. Watadhahatu tazahamu walisongamana. Ndio manake. Walmajaatu na njaa au kame aljuu ni njaa. Wa huwa bifathil mimi na yule kwa fatha mimi majaa. Walkhamsu bifathil khai na khamsu kwa kuitia fatha khe almoja mwenye nukta walmimi na mimu aljuu njaa. Itakuwa alkhamasu. Kwa hivyo anataka na mimu itiwe fatha. Kwa hivyo kaitia fatha mimu. Khamas. Kwa hivyo alkhamasu. بفتح الخاء المعجمة والميم وكتب فتح خاء نميم خمس الجوع نجا وانكفأت انقلبت نكاجوكا ورجعت نكرودي والبهيمة بضم الباء نبهيمة وضم أباء بهيمة تصغير كدغوشا نينو بهيمة أو بهمة نيامة وهي الأناخ بفتح العين وفتح العين ندو تممسيما أريزك وكندو مبوزي أو ندام مدوغو Wadajinu hiya lati alifatil bait ni ule alozoea nyumba. Sio ule anayetoka akenda kajichumia mwenyewe. Ule mfugo wa pale pale nyumbani. Wasuru at'amu chakula alladhi yuda an-nasu ilayhi wanaalikwa watu yani karamu. Wa huwa bil farisia na neno hili lilikuwa lugha ya Kipashian ya hasa ya asili ya Iran. Kwa Kiarabu suur ina maana makombo ya maji. Lakini kwa wao suru ni karamu. Wa hayya hala ay taala kwa maana njooni au twendeni. Wa kauluhu bika wa bika ay khasamtuka wa sab ay khasamatu wa sabbatu aligombana naye akamshambulia kumwambia wewe unaniletea balaa mie kwenda kuchukua watu wote ukawaleta huko. Liana atakadat kwa sababu aliamini alladhi indaha ma yakfihi kwamba chakula alichonacho hakitawatosha watu wote. Fastahiyat akaona haya wa khafiya alayha likajificha kwake ma akramallahu subhanahu wa ta'ala bihi nabiyahu lile ambalo Mwenyezi Mungu amemkirimu kwalo nabii wake sallallahu alayhi wasallam min hadhihi almu'jizati katika muujiza huu adh-dhahira ulio wazi kabisa haujifichi wal ayati albahira na alama yenye ushindi. Bahira yenye ushindi inawashinda wengine wote wanaokataa kwa yeye si mtume. Basaka ai basaka katema wa yukalu aidan bazaka thalathu lughati lahaja tatu basaka basaka bazaka zote manake katema. Wa amada bi fathil mimi amada kasadaka kusudia wa qadahi ai ghrifi chota chota wal miqdahatu na miqdaha al migrafa ni upawa au kata kwenye maji inakuwa kata kwenye mchuzi au supu inakuwa ni nini upawa lakini huku kwetu sisi tunatumia vifuu vya nazi na ukataji tofauti kata inaachwa kubwa kinachokatwa kinakuwa robo tu kiasi cha kuacha uwazi wa kuingiza na aghlabu itilake umpini wake unakuwa mrefu zaidi. Upawa kifuu kinakatwa nusu
na aghalabu ujiti wake unakuwa mfupi. Kwa sababu matumizi ya upawa ni kwa ajili ya kitu cha karibu, lakini matumizi ya kata inaweza kwa kitu cha nini? Cha mbali. Sasa siku hizi yamekuja tena makata ya makopo, ya bati, yale ya plastiki, yale ya bati yanafika mahali yanafanya kutu, na haya plastiki yakikaa sana kwenye maji yanafanya renda. Pelelezeni nyie, mtaona. Tofauti na ile asili ya zile kata za vifuu zilikuwa hazifanyi mambo haya sana. Si aghalabu kutokea kufanya mambo kama haya. Lakini ndio tunabadilika, tunatoka kwenye namna moja, tunakwenda kwenye namna nyingine. Sasa hivi matumizi ya plastiki yanachukua nafasi kubwa zaidi kuliko bati, na ya bati yalishaondoa matumizi ya nini? Ya vifuu. Sasa hivi au miti, mbao. Sasa hivi hata mwiko kwa kupikia chakula, sasa hivi wengine ni wa silver wa kama bati. Lakini ule wa zamani ulikuwa ni wa mti, ndio mwiko. Na mpaka leo wanasema watu bado ni hatari kwa watu wanaopika kwenye kuka kutumia ule mwiko wa bati ule, kwa sababu inaweza kutokea umeme umeleta shoti. Akitumia ule wa mbao inakuwa na nafuu kidogo kuliko akitumia huu wa nini, wa bati. Lakini ndio tunaondoka kwenye matumizi ya vitu vya mbao sasa. Zamani mimi nakumbuka hata uji watu wanakunywa kwenye vifuu. Vinatengenezwa vifuu vya nazi vizuri, anatulia mtu uji alafu ana kama tu kujua haujazwi, alafu anapuliza ufu anakunywa. Siku zina nani ukampe uji kwenye kifuu? Atakubali? Yuko wapi? Fomeka, zamani ilikuwa fomeka tunatumia kwa ajili ya kuweka juu ya meza. Meza zinatoa fomeka, hata milango wakati mwingine ikitoa fomeka ambayo ni mbao aina fulani. Mengi tu mengi tumeshatoka huko. Vioni watu wamesoma Qur'ani, wameandikiwa kwenye ubao sura mbalimbali. Alif Bet FA mwalimu kama msurumbwete zimeandikwa pale kwenye ubao na mambo chungu chuzi. Lakini ndo dunia inakwenda katika sura tofauti. Mambo ni yale yale lakini nyenzo zinabadilika. Wallahu aalam. Aliposema watagittu ai lighalayani, unapwaga au kinapwaga chungu, manake kwa kuchemka kwake sauti, kuna sauti. Paka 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 kinapwaga chungu. Ndio kinatoa sauti. Au neno jingine kinatokota. Pia unaweza kuondoa neno kupwaga ukatumia neno kutokota. Haya. Tusoge. Hadithi inofuata. Wa an Anas radhiallahu anhu qala Abu Talha li ummi Sulaym, qad sami'tu sawta Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dha'ifan, a'rifu fihi al-ju'a. Fa hal indaki min shay'in? فقالت نعم فأخرجت أقراصا من شعير ثم أخذت خمارا لها فلفت الخبز ببعضه ثم دسته تحت ثوبي وردتني ببعضها ثم أرسلتني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذهبت به فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا في المسجد ومعه الناس فقمت عليه فقال لي رسول الله أرسلك أبو طلحة؟ فقلت نعم. فقال علي طعام؟ فقلت نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قوموا فانطلقوا وانطلقت بين أيديهم حتى جئت أبا طلحة فأخبرته فقال أبو طلحة يا أم سليم قد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وليس عندنا ما نطعمهم فقالت الله ورسوله أعلم. فانطلق أبو طلحة حتى لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم معه حتى دخل فقال رسول الله هل أمي ما عندك يا أم سليم؟ فأتت بذلك الخبز فأمر به رسول الله ففت وعصرت عليه أم سليم عكة فآدمته ثم قال فيه رسول الله ما شاء الله أن يقول ثم قال إذن لعشرة فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا ثم قال أذن لعشرة فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا ثم قال أذن لعشرة فأذن لهم حتى أكل القوم كلهم وشبعوا والقوم 70 رجلا أو 80. متفق عليه. نمي سمياتي إيكو تشيني هكو يكتوش. وفي رواية فما زال يدخل عشرة ويخرج عشرة حتى لم يبق منهم أحد إلا دخل فأكل حتى شبع ثم هيأها فإذا هي مثلها حين أكلها منها حين أكلوا منها. وفي رواية فأكلوا عشرة عشرة حتى فعل ذلك بثمانين رجلا ثم أكل النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك وأهل البيت وتركوا سؤرا. وفي رواية ثم أفضوا ما بلغوا جيرانهم.
وفي رواية عن أنس قال جيت رسول الله يوما فوجدته جالسا مع أصحابه وقد أصاب بطنه بإصابة فقلت لبعض أصحابه لما أصاب رسول الله بطنه فقالوا من الجوع فذهبت إلى أبي طلحة وهو زوج أم سليم بنت ملحان فقلت يا أبتاه قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عصب بطنه بإصابة فسألت بعض أصحابه فقالوا من الجوع فدخل أبو طلحة على أمي فقال هل من شيء؟ قالت نعم عندي كسر من خبز وتمرات فإن جاءنا رسول الله وحده أشبعناه وإن جاء آخر معه قل عنهم وذكر تمام الحديث. سأسا توينجيه كوني تفسير توماليزي ملانغو. وعن أنس نكتوك كو أنس بن مالك رضي الله عنه قال كسيما قال أبو طلحة أليسيما أبو طلحة لأم سليم كموانبيا أم سليم تلسوما خباري زا أنس بن مالك كله كوني سورو من حتى الصحابة أم سليم ديو مماكي أنس بن مالك لكن أبو طلحة إنوانيكانا كوا سيو باباكي مزازي ني باباكي وكامو Anas bin Malik tulivyoona kule ni kwamba babake alikufa akiwa mdogo alikwenda safari hakurudi akafia huko huko mamake alipokuja kuolewa na Abu Talha Anas akalelewa na huyo Abu Talha kwa hivyo ndio babake anayemfahamu lakini mwenyewe Malik si huyo Abu Talha kwa mujibu tulivyoona kwenye suwaru min hayati sahaba lakini kwa vyovyote vile kisa hiki kinamhusu mamake yeye na huyo babake wa kambo ambaye ndio babake aliyemlea amesema alisema Abu Talha kumwambia Ummu Sulaim yani baba yangu alimwambia mama qad sami'tu sawta rasulillah nilisikia sauti ya mtume salam dhaifan imedhofika aarifu fihi aljua natambua ndani yake ni njaa tu hiyo fa hal indaki min shay'in je hapa nyumbani una chochote faqala naam akasema ndio fa akhraja takatoa akrasa min sha'iri vibumunda bumunda au vidonge vidonge kama vile watu wanaotengeneza bisi za ngano yani akatoa vishungu vishungu vya ngano kidogo hivi qirsun manake qursun manake kitu kama kinakatwa kwenye mkono hivi akaweka vitonge vya ngano kidogo sana akavitoa thumma akhadhat khimaran laha kisha akachukua mtandio wake falafati alkhubza bi ba'dhi akaufunga mkate juu yake kwa juu yake thumma dastatu kisha akaupenyeza kaingiza tahta thaubi ndani ya nguo yangu waradatni bi baadhi akanirudishia baadhi yake yani akanifunga nao ile mikate ya ngano vile vingano akavitia kwenye nguo mtandio alafu akanifunga nao mwilini anasema Anas bin Malik haya thumma arsalatni kisha kanituma ila rasulullah kwa mtume sallallahu alaihi wasallam fadhabtu bi nkenda kwa mtume na hivyo vitu ninavyo ili nimpelekee labda fawajatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan fil masjid nikamwona mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa msikitini wa ma'ahu nasu na ana watu na mtume muda wote watu hawatoki kwake paka alale akiwa macho tu tayari watu washamfikia faqumtu alaihim nikasimama kwao faqala li rasulullah mtume akanambia arsalaka abu talha kakutuma abu talha babake wa kambo faqultu nam kasema ndio faqala ali ta'amin je kwa ajili ya chakula faqultu nam kasema ndio faqala rasul salam qumu tumekwambia masaba haya nyanyukeni ndio yale tabia yake akialikwa yeye anakwenda na kundi fantalaku wakachomoka wantalaktu na mimi nikachomoka baina idihim pamoja nao hata ajitu abu talha mpaka nikamfikia baba yangu akambo abu talha fa akhbartu nikampa habari faqala abu talha Abu Talha akasema ya umma Sulaim eh mama Sulaim mke wake anamwambia qad jaa rasulullah kesha kuja mtume sallam bin nasi na watu hilo grupu walaisa indana ma nutimu nasi hatunacho cha kualisha faqalat akasema yule mke wake Allah wa rasuluhu ala Mwenyezi Mungu na mtume wake watajua wafanye nini mimi kazi yangu kupika kilichopo kikiwatosha kijiwatosha watajua naenda Mungu ndo alipokuja na famtalaka Abu Talha hatta laqi ya rasul Abu Talha akafanya haraka kuchomoka tena akamkuta mtume njiani fa akhbara rasul sallallahu
akaja naye hata dakala mpaka kuingia ndani ya nyumba. Fakala Rasulullah mtume akasema, halummi ma indaki, lete ulicho nacho we ya umma Sulaim, e umma Sulaim. Fa atat bidhalika alkhubza, akauleta ule mkate. Fa mara bi Rasulullah fafutta, mtume sala akaamrisha ukatwe katwe. Ndio fafutta, nakumbuka huku chini kalisema ile futta manake ni au hajatuambia katika tafsiri kasema huko eh haya tutaona huko mbele nimelitafsiri hivyo eh. وأصرت عليه أم سليم عكة na akakamulia juu yake huyu mama Sulaim kitu kinaitwa ukka atakisema ambao ni kama sasa kiteweo au nini huu mafuta fa adamatu kwa hivyo akakitia akakitia chachu au akakitia kiteweo maana yake ndio kiteweo chake idam maana yake ni kiteweo thumma qala fi rasulullah kisha mtume akasema kuhusu hilo masha alichotaka kusema aniakula kuhusu kile chakula thumma qala kisha akasema adhan li 10 waruhusu waingie 10 fadhina lam karusu faakalu hatta shabiu wakala mpaka kashiba thumma kharaju shakatoka thumma kala kisha akasema adhan li 10 waruhusu 10 wengine fadhina lam karusu faakalu hatta shabiu wakala mpaka kashiba thumma kharaju shakatoka thumma kala adhan li 10 kisha akasema waruhusu 10 anaambia Abu Talha fadhina lahum hatta akala alqaum kulluhum washabiu paka wote wakala kashiba والقوم 70 رجلا نطوال ولكو كيس 70 او 80 او 80 كاتيا شكا انس كاتيا 70 80 وانا ingia 10 10 wanako mutafaqun alayh wa fi riwayatin katika mpaka mwingine fa mazala yadkhulu 10 wa yakhruj 10 wanakwenda 10 wanatoka 10 hatta lam yabqa minhum ahadun paka asibaki yoyote katika illa dakhala sikoka ingia fa akala hatta shabia akala mpaka kashiba thumma hayaaha fa idha hiya mithluha kisha akaenda akakitizama tena akakihesabu akakiona kiko vile vile haina akalu mina tangu alipoanza kula hakijapungua wanakula akirudi anachota tena wanakula na anakiona kiko bado vile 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 wa viriwati na mpuka mwingine fa akalu 10 wakala 10 hata faala dhalika bi 80 rajulan akafanya hivyo kwa watu 80 thumma akala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da dhalika kisha mtume baada hapo naye akala hakula mwanzo kawalisha wale wa ahlul bait na watu wa nyumba wakala watara kusuran na wakabakisha kilichobaki chengine kimebaki wa viriwati na katika mapokeo mengine thumma afdha ma balagu jirana kisha wakawapelekea kilichobakia majirani zao eh wa viriwati na Anas qala jitu Rasul salam yauman katika wengine anasema Anas nimemjia mtume siku moja faja tu jali changamkuta kakaa maashabi na wenzake wakada asaba batnahu bi isaba na kalifunga tumbo lake kwa bendeji au kitambaa fakultu li baadhi ashabi lima asaba nikasema kwa baadhi ya masahaba zake kwa nini kafunga Rasul salam batnahu tumbo lake faqalu akasema mina aljui kutoka na njaa fadhahabtu ila abi talha nikaenda kwa abi talha wa wazauju ummi sulaim na yeye ndio mume wa ummi sulaim binti milhan فقلت يا ابتا nikamwambia baba yangu wewe unaona Anas anamuita baba yangu lakini sio baba yake wa kumzaa yeye ni Anas bin Malik قد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم عصب بطنه باصابه nimemwona mtume salam kalifunga tumbo lake kwa kitambaa fasaltu baba ashabi nikauliza baadhi ya masahaba zake fakalu wakasema kafanya hivyo min aljui kutoka na njaa fadakhala abu talha ala ummi abu talha kenda kwa mama yangu فقال كما هل من شيء كنا كيتو chochote قالت نعم عندي كسرن akambe napo vipande min khubz ndo mikate watamaratun na tende fa injaana rasulullah wahdahu akija mtume peke yake ashbaanao tutamshibisha wa injaa akharu ma'ahu qallanu akija mwingine pamoja naye kitapungua kwao wa zakara tamama alhadithi akataja hadithi yote iliyokuwa imetimia haya tizameni kwenye vitabu vyenu haya maneno Uka kalitafsiri huko kwenu kalitolea tafsiri Kasema nini soma Nini Kasema ni chombo kinachotengenezwa kwa ngozi kwa hivyo kinakuwa kama mfuko packed hivi
halafu ndani yake kinawekwa asali na samli. Inachanganywa asali na samli. Kwa hivyo akamiminia asali na samli. Ndio mradi wake. Kutoka kwenye hicho kifuko cha ngozi. Kwa hivyo andika pakti. Kwa sasa hivi kama pakti. Eh? Kama vile wanatumia ngozi wakati ule sana. Lakini ni chombo. Akamimina asali na samli. Huko kasema nini? Basi bila shadda ile manna akasema mana. Mana ni kikopo zile vya zamani vya kupimia mafuta, mpaka leo bado vipo hata mafuta taa vile vidogo. Mana tulisoma kwenye mulhatul arabia indi manawani zubada wa 45 abda. Mana ni kikopo hicho, lakini ni chombo. Akatoa chombo akamimina yale mafuta na asali mle ndani, akachanganya samli na asali. Hilo tumeliona neno uka. Kwa hivyo akafanya ndo kiteweo, akachanganya kufanya ndo kiteweo chake ile mikate aliyokuwa alikuja nayo. Neno gani jingine lilokuwa gumu hapo? Ndio hilo tuloliona tu. Liko jingine? Mnyamaza kimya. Tayari. Kisarun vipande min khubzin vya nini? Vya mkate. Kuko kasema nini kwenye neno futa? Angalieni vitabu vyenu, huko hakunisaidia mimi. Kimya. Akaukatakata. Ndio wakaamrisha Mtume salamu ukatwe katwe. Kwa hivyo futa ukakatwa katwa ule mkate. Katika riwaya hii, ili wengine sema vipande vya mkate, ukasema litoa mkate ukakatwa katwa. Fatit manake nyambua nyambua. Ukanyambuliwa au ukakatwa katwa. Kama buffalo ikiwa moja na mnakula watoto mkubwa mmoja, mnaofanyaje? So mnaunyambua nyambua, mnaukatakata vipande vipande. Ndio hiyo vafuta. Ukanyambuliwa nyambuliwa au kakatwa? Kaka. Adhana baada ya ngapi? Basi inshallah tusianze mlango mpya. Kwa leo tufike hapa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye kitabu chake. Asante shukrani. Ukanyambuliwa nyambuliwa ukakatwa katwa. Kuna watu wawili watatu wanasa